rais wa wanaume Tanzania nzima, hakuna ubishi hilo. Mtangazaji anahojiwa leo. Karibu sana kwenye The Classic. Bana, asante sana. Tumekupa heshima ya kuwa muigizaji wa kwanza. The Classic inadili na waigizaji, inadili na waimbaji pia, lakini tukasema kuwa kabla hatujadili na muigizaji mwingine yoyote, tuanze kwanza na Swebbe Santana. Sawa, asante sana. Kwa hiyo hii ni heshima kwako my brother, na wewe ndio umetufungulia sasa pazia la waigizaji. Kwa hiyo kuanzia wiki ijayo, waigizaji wengine watakuwa ruhusa kufika. Sawa. Okay. Kibanda cha simu unahusika Swebbe, hebu tuambie. Mimi bahati nzuri wakati Bongo Flava yenyewe inaanza kipindi hicho, bahati nzuri wa rafiki zangu wengi sana walikuwa watu wa Bongo Flava. Kwa hiyo hata hii kibanda cha simu ninapozungumza hivi, mimi nilikuwa sehemu ya video. Sijui niseme video queen, anaanza walikuwa watu ambao wanafanya video kipindi hicho, lakini mimi nilishiriki. Lakini hata ukiangalia siku hizo kulikuwa kuna kujimodify, yani mabwanga yalikuwa magoma makubwa, ndio ilikuwa fashion kipindi hicho. Kwa hiyo nilihusika kama sehemu ya video ya wimbo huo pia. Lakini pia Sogi mimi na historia naye pia. Aliwahi kunipokea Mwanza wakati akifanya kazi za radio. Lakini nilikwenda Mwanza kama kwenda kufanya UMC wa kuzindua album ya Daznunda Kamanda. Kwa Mwanza mimi nilikuwa nimeenda naye. Yeye ndo alinipokea pale Mwanza, nikakaa pale kwake. Tukatoka pale mambo kwa upande wetu sisi mambo yalikuwa mazuri, tukaenda kwa mtu mmoja anaitwa, kuna mwindi mmoja kwa Shinyanga pale, Kutiama. Tukalianzisha pale kipindi hicho. Sogi naye tunaweza tukasema chawa kwa kipindi hicho. Anaitwa Suma G. Kwa Suma alikuwa chawa wa Sogi. Yes. Umeelewa? Kwa hiyo watu wanatoka mbali. Suma anakusikia lakini yeye ndio Suma anasikia lakini tunatoka mbali sana. Kwa hiyo ukimzungumzia Sogi, mimi kwangu ni sehemu, yani kwa upande huu ambao tupo ni role model wangu kwa sababu ametoka mbali na amefanya vitu vingi katika muziki pia. Alright. Hongera sana Swebbe, na nafikiri tuna story nyingi sana. Hii ya kibanda cha simu najua ni part tu, lakini kuna maswali kibao hapa leo nitakuuliza mpaka yani na yote nitayajibu bila kipingamizi. Sawa, ladies and gentlemen, mgeni wetu leo ni Swebbe Santana na tutakuwa naye hapa. Nimejaribu tu kupata story yake kuhusiana na hili la kibanda cha simu. Naye alikuwa ni mmoja kati ya washiriki wa ile video. Video ilikuwa na watu wengi sana. Na kusema kweli Sogi alipambana sana kuhakikisha ile video inakuwa nzuri, na kweli kwa wakati ule zile white walizovaa na nini ilikuwa ni safi sana. Sasa hili jina la Swebbe hili, najua hili sio la kuzaliwa hili, sio la kuzaliwa. La kuzaliwa ni Adam. Jina langu halisi ni Adam Selemani Melele. Okay. Na asilimia kubwa walijua na jina hilo la Swebbe. Hili la Swebbe lilitoka wapi? Asili ya jina la Swebbe, mimi wakati nasoma nilikuwa nimesoma sekondari pale kwa Muslim. Hiyo mingi iliyopita. Unaona bwana. Sasa wakati kwa form 2 kuna rafiki yangu mmoja, kwa rafiki yangu sana, anaitwa Frank Swebbe. Sasa yakatokea yale mambo ya shule unajua ukishakuwa form 2 kidogo mnakuwa wajanja sana. Sasa tukapigwa suspension. Yeye akahamishwa, tukapoteana. Mimi mpaka namaliza form 4 hatukuonana tena. Bahati nzuri nikaingia kwenye game ya sanaa ya uigizaji. Nilipoingia huku nikaamua kulitumia jina la Swebbe kama sehemu ya kumtafuta rafiki ambaye amenipotea kwa muda mrefu. Nikaamini kabisa kwamba kuna siku akisikia atatafuta huyu Swebbe ni nani, na nilitafutwa na wengine, naweza kusema ukoo mzima wa Swebbe huyu wa wapi huyu. Mwisho wa siku walikuja kugundua ukweli kwamba na mwenyewe tukaja tukaonana mpaka leo tunaendelea kuwasiliana. That's very interesting. Kwa hiyo jamaa, lengo lako lilitimia, ulijiita Swebbe ili mshikaji wa Nane na bahati nzuri mkakutana. Na tumekutana na tunaendelea kuwasiliana. I say. Hiyo safi sana. Kwa hiyo ulimwenzi lakini pia umefanikisha lengo lako. Swala la uigizaji ni kama liliokoa maisha yako. Yaani hiyo sanaa ilikutoa, ili save your life pia. Kwanza uigizaji wenyewe mimi nimeanza nao toka niko shule. Toka niko shule primary, kwa nafanya yale maigizo ya shule yale. Sekondari, hakuna mtu ambaye nimesoma naye sekondari. Kwa watu ambao walisoma miaka ya 95 kwenda mbele huko mpaka tulipomaliza, hakuna asiyemjua Swebbe. Hakuna. Yaani mimi nilikuwa nafika sehemu tunaweza tukafanya msala, alafu tukifika watu wanasema mimi nilikuwa shushushu wa shule. Sababu mimi sipigwi. Nyinyi tunafanya tukio afu nyinyi mtapigwa, mimi sipigwi kwa sababu najua kujieleza, najua kuilinda ile heshima yangu, lakini naweza nikarudi kwenye matukio, lakini mimi siingii. Na hata hilo tukio la mimi kuchukua jina la Swebbe, mimi nilibaki shule. Jamaa walipoa suspension. Sinaelewa. Kwa hiyo mimi nilibaki lakini nilikuwemo kwenye tukio. Kwa hiyo sasa naweza tukawepo wote alafu mimi baadaye nikakubadilika. Alright. Nilikuwa mna fulani hivi ambaye sitabiriki. Msukumo ule mpaka ukaingia kwenye uigizaji ulitoka wapi?
kuna mtu mmoja anaitwa Crescent Mahenga. Wakati mimi nafanya niko shule bado na zile siva mtaani na nini akaniona. Wakati huo kuna mtu mwingine anaitwa Jimmy Master, mwaka 1997 amecheza filamu hii inakwenda ya pili. Ya kwanza alicheza Shamba Kubwa. Yes, yule mbavu yule mshikaji yule mtu action. Ya pili akaja akafanya Kifo Haramu. Alinichukua nikaenda kufanya baadhi ya scenes kwenye matukio ya kigaidi sana. Nikafiti. Kwa hiyo huyo Crescent akaona huyu atafanya. Mwaka 99 wanaenda kuliunda kundi la Kaole na mimi nikiwa mdogo wakanichukua kwa sehemu ya familia ile. Na hiyo familia ilikuwa na watu wazima, watu ambao wamekaa kwenye hiyo field miaka yote, ambao walikuwa wakisikika, baba zetu wamewasikia kina mzee Para, marehemu, kina mzee Kwabu, kina mama Ambiliki. Ndio kundi la Kaole linazalishwa na hawa watu. Na mimi nikiwa bado mdogo sana nikaingizwa huko, nikaanza nao safari ya uigizaji. Mimi nafahamu una marafiki wengi sana ambao wanafanya muziki. Ilikuaje ukawa usichague muziki na ukachagua uigizaji? Aina ya maisha ambayo nilikuwa naishi kwenye uigizaji, wale rafiki wengi walijitokeza wakaona huyu ni sehemu ya wao. Wengi sana. Kwa hiyo wao nikaingia kuwa rafiki yao. Kwa hiyo tukawa tunaishi huko. Na si kwa maana kwamba sikuhusishwa na masuala ya muziki, lakini sikutaka muziki. Okay. Kama ningekuwa na tamaa zile kama vijana wa kileo hivyo wanasema na mimi na test zani. Mimi saizi ningekuwa zamani nishafanya muziki sana. Nilihusishwa na nilikuwa nao karibu wasanii wengi sana wa kipindi hicho, wengi sana. Na ndio walikuwa rafiki zangu wakubwa sana. Bwana usinifuate bwana, wewe unalala faida bwana. Hivi yako kisima kama ndani nani? Sitaki dem. Kuna story ya yule muigizaji. Aidha katika wimbo huu ama Inaniuma sana. Mmoja wapo alizungumza naye kwa mshikaji mmoja akamwita yule dada. Lakini inasemekana huyo mshikaji kwenye ile gari sasa inasemekana huyo mshikaji alikuwa ni Swebbe na pili ilikuwa Inaniuma sana. Yeah. Hebu tuambie kwanza, ni kweli haya mahusiano ya Nature na yule muigizaji sasa anaitwa? Hawa walikuwa wana mahusiano na mahusiano yalikuwa ya muda kidogo. Lakini imekwenda mahusiano yakaanza kupotea baada ya yule bibie. Kuna kibopa mmoja alikuwa anataka kumhamisha mji. Bwana amhamishe mji ampeleke mji mwingine kwa sababu kulikuwa kuna kituo cha radio ili akafanye kazi kule. Okay. Lakini ndugu yangu alikuwa akimjaribu kumwambia yule binti kwamba hapana, baki hapa. Nini unahitaji kikubwa tufanye na hivi, lakini mwisho wa siku unajua mwenye kisikikali siku zote ndio anakula nyama. Kwa kubwa anasema hivyo. Kwa hiyo wakati ule yale mazingira, na ndugu yangu alikuwa amempenda kweli yule binti, ilikuwa kama imempelekea kama kupata stress hivi kwamba kwa nini, yani kitu gani. Matokeo yake akatokea kumchukia yule kibopa mwenyewe. Na kibopa alikuwa sehemu kubwa kidogo, na huyo kibopa alikuwa akidrive hizi music na ni kiwanda cha muziki. Okay. Matokeo yake ndo asili ya Kibra kuhisi kwamba sasa naonewa, nabaniwa hata kazi zangu. Sometimes siwezi kupata show kwa wakati kwa sababu ya huyo mtu aliingia kwenye mahusiano. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita kubwa sana baina ya Nature, huyo kibopa na kwa ajili ya dada. Swebbe, nilipata taarifa kuwa wewe ndiye ambaye umetengeneza jina la TMK Wanaume Family. Yes. Na Temba amenithibitishia kwenye post ambayo nimeweka leo kwamba tutakuwa na wewe. Akasema kuwa heshima nyingi zije kwako kwa sababu wewe ndiye ambaye ulitoa jina la TMK Wanaume. Hebu tuambie ni kweli na ilikuaje ukaliita hili jina la TMK Wanaume Family? Mimi kama nilivyosema awali, nimeanza na Juma Nature toka nini chanzo tukaja mpaka hii albamu ya Ukweli. Na kote kanitaja, nini chanzo kanitaja, albamu ya Ukweli kanitaja, lakini pia baadaye tukatengeneza kundi ile inaitwa Wachuja Nafaka. Kama unakumbuka vizuri, ulikuwepo pale pia Nafaka. Mimi bado niko na hiyo team. Okay. Alikuwepo Kiara, Doro, D-Chief na wengine. Lakini baadaye kuna makundi yalivunjika. Kuna kipindi kuna makundi mengi yalivunjika. GWM ilivunjika, LWP ilivunjika. Kuna kundi ambalo ndo alizaliwa Chege Chigunda Manyewa Family lilivunjika, kina nani mwenzie yule yupo sasa hivi anakuzoza magari. Alafu kuna Gangwe Mob pia ilivunjika. Mbona sasa ile timu mavunjiko la yale magrupu tukatengeneza tour moja. Kila mmoja aliyotoka katika ile kundi tukasafiri, tukatengeneza tour kwenda mikoani. Tumezunguka alafu tukafika sehemu kipindi hicho pale panaitwa Nzega kwa kina Shishi panaitwaje pale? Ni
nyuma ya Nzega pale. Jina mimi limetoka. Kipindi hicho lami hakuna. Yaani vumbi, yani tumeshuka sisi tukiangaliana hivi hatujatambuana. Baada ya muda mchache baada ya kuoga ndo turudi, ai bwana sisi ndo tunaoga vumbi namna ile. Tukasema tunafanyaje? Tukajiuliza maswali mengi sana kwamba hivi wale wenzetu tulioacha dawa wale kundi kutoka Upanga, kundi East Coast wanaweza safari hizi, tukawataja wengine tulipata dhambi tukawataja hadi nani brother Meni Duli Sax wanaweza hizi safari jamani. Sasa kuna mtu mmoja sasa hawezi bwana wewe waoge vumbi wale vumbi hili hawezi wale. Sasa kama tunaamua tutengeneze timu tunatengeneza kila mmoja atoa idea yake, lakini mimi nikasema sisi wanaume atoka kafikiria sasa kwa nini wanaume, nikamwambia sisi tukirudi, yani hakuna atakayejua tumetaabika kiasi hiki, lakini tukirudi tukuanzia washikaji mpaka kwenye familia zetu wataanza kutupiga virungu, wakati kuna show nyingine zimebuma kabisa. Kuna kitu ambacho tumepata sasa, na kwa vyovyote lazima ujikamue, kwa sababu ndio umeshatoka safari bwana. Nyumbani bwana tu, hebu tupe hela kidogo tukanunue kibiriti. Wewe kama mwanamume inabidi upambane utoe hela kibiriti. Wewe kama mwanamume lazima washikaji wajue umetoka safari wawili. Kwa hiyo kaambia kwa falsafa hiyo ina maana sisi wote ni wanaume. Hakuna jinsi. Kwa hiyo tukitengeneza timu tutatengeneza jina la wanaume. Bwana kutoka hapo ikaanza. Hapale haikusainiwa, lakini tukatoka tukaenda Mwanza, tukarudi Dar, watu wakatafakari wakaanzisha sasa tukaanzisha hiyo jina TMK Wanaume. Na Mwanza ilizungumzia kuhusiana na brand. Kama brand, watu wa kwanza kutengeneza brand ni TMK Wanaume. Kuna watu mwavisha hadi nguo za ndani hapa Dar es Salaam na Tanzania kwa ujumla. Tumewavisha viatu sasa. Tumewavisha nani? Baadaye wakaja wakaiga gangu mob, wakatengeneza gangu gear. Unaelewa, zile ndio zilikuwa brand. Yaani ukiangalia uhalisia huko watu ndio walipotoka. Lakini leo kuna mtu anasema mi brand kwa kipi ambacho tunakiona kiko mtaani na watu wanashare na wewe. Hamna, lakini kwa sababu tunatengeneza majina alafu tunasema sisi ni brand. Brand ya vitu gani? Wamejaa hangover, Tanzania jana yake wameketa. Akaja mtikaji wangu mmoja kutoka kwenye ile gari. Akaja moja kwa moja mpaka kwenye mlango wa ghetto. Swebbe bwana ndo amesababisha mahusiano haya, manake yeye ndo ametoka kwenye ile gari alafu akamuunga. Kwa hiyo bwana mzee, wewe utakuwa hakikisha mpaka ndoa inasimama. Sasa ulishindwa wapi Swebbe? Unajua ulimwengu umebadilika zaidi sasa hivi. Alright. Wenzetu wanachoangalia kikubwa kwanza maslahi kwanza. Alafu mapenzi sijui vitu vitafuata baadaye. Lakini kama una mipango imekaa vizuri, watu watakuelewa. Kama huna mipango utaendelea kusubiri. Nitakuhakikishia Jabiri. Kama leo Juma Nature kwa hii albamu alofanya, hii ya Ugali na muziki wake alofanya nyuma. Kama leo kuna mtu anasema anataka kumsimamisha Juma Nature na hawa waliopo leo sasa, akafanya show uwanja wa Taifa, hawa watapotea. Na hawawezi kukubali. Watapanga dau kubwa ili wakimbie. Sasa hivi Yaani anakuambia mimi nipeni milioni 200 ndo nikafanye show Taifa. Yaani Juma hata ukimwambia bwana tuna milioni hapa, afu tuna show kubwa na mtu fulani hivi. Tukuegeni Taifa. Yaani show ile alosema Juma Nature ya vingilio vyetu vya mashabiki wetu 3000 tu. Tukakutane Taifa hapa. Ya mtu kimbia hawawezi kukaa. Show ya mtu bei unamaanisha sio? Kwamba wewe njoo na mimi nikae huko.